Asan na sana po na Jeff Somol. Susan Tiga. Sisi tulisema liwe liwalo, tuko nyuma ya Deputy President William Ruto na Kenya Kwanza. Sidione kama Baringo tuko hapo pamoja. Na pia tukasema walikuja huko kwetu Nakuru County back in 2013 Afraha Stadium kama hii. Na tukasema ya Uhuru Muigai Kenyatta ni 10 na ya William Ruto ni 10. Tulisema Ruto ni ngapi? 10. Tunashikilia hapo ama mumewachilia? Mumeshikilia. Na mimi nataka tu niambie mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tafadhali Uhuru tunakupenda, lakini tafadhali wacha hii maneno ya kujaribu kupanga Kenya post your 10 years. Nasema tafadhali Uhuru uende retire peacefully, uache wanaume wakutane kwa kiwanja wang'ang'ane. Tafadhali Uhuru utajipaka matope ukiendelea kushika yule jamaa wa ODM, kwa sababu huyo jamaa wa ODM na wahakikishia hawezi pata hiyo kiti. Raundi hii anaenda wanwe wapi? Anaenda wanwe wapi? Kwa hivyo tunasema watu wa Baringo, tushikilie Kenya Kwanza. Mumefurahia kuona ma-DVD kwa grupu ya Kenya Kwanza. Na wetambona na hasla mwenyewe. God bless you. Basa, asante Baringo jambo. Baringo hebu nione mkono juu. Baringo, Baringo, hatuna maneno mingi, tumefurahi kufika hapa kutoka Wasingishu. Yale ningependa